kwenye tetua na njoka. Thank you so much. After the story airs, naweza kutumia jioni. Hiyo haina shida. Hiyo yenye itakuwa air. Tumesikia msukumo ndani yetu ya kwamba tuweze kuwatii ama kuheshimu hawa watu ambao walitutangulia. Maana tukiangalia katika society yetu ni kwamba hawa watu wengi wamesahaulika. Na wakimaliza ile kazi ambao wamekuwa wakifanya katika makanisa ambao walikuwa na hudumu, hasa wengi wao wanakaa ni kama wameachanishwa. So tukasikia tu tunamsukumio ya kwamba hawa watu tunataka tuwapongeze, tuwaheshimu, kuambia kwamba ile kazi ambao walifanya si ya bure na kazi ya Mungu si ya utumwa. Hiyo tarehe 3 mwezi wa 4 tunataka kuilaunch ya kwamba kuiweka wakfu itakuwa inaendelea na itaenea mahali popote katika nchi yetu ya Kenya. In all our counties. Na pia hii siku tungetaka kuitenga. Iwe ya kwamba kama vile kuna siku zingine zimetengwa katika taifa letu la Kenya, kwa kalenda ya taifa, pia kwa makalenda zingine ambao watu wanazingatia, kanisa lisingatia kwamba hii tarehe 3 mwezi wa 4 iwe ni siku ambayo imetengwa kwa ajili ya kuheshimu watumishi wa Mungu wote waliostaafu. Nataka tuwaheshimu hawa watumishi wa Mungu kwa njia moja ya kuwalipia NHIF, that is medical cover, kuwafanyia shopping ambayo ni chakula, alafu at least kuwatunza na bahasha, wasikia kwamba wameheshimika. Nataka kuamini kila mmoja wetu, 99% in our country, in our nation, hakuna mtu anayepitia kwa mikono ya mhubiri. So ile misingi tuko nayo ilitoka kwa hawa watu. So ningeomba kila mmoja mahali alipo tusaidiwe na mali na fedha na vitu za kawaida za matumizi, ili hawa watu, sababu tuko na siku tumetenga ya tarehe 3 mwezi ujao Saturday pale Runyenje Salvation Army, ili tuweze kuwa na nafasi ya kuwapatia chenye tutakuwa tumepata.